wajibu zisiwajibu. Those propagandists, naysayers, kama kuna mtu atatoka NASA sio Kalonzo ni pengine nyinyi. Kwa hivyo ugumi ukome. Namsifu sana Governor Ngendainye. Nilikuja hapa nikamsifu wakati ule mwingine. And I now know, naomba Governor Ngendainye akuje hapa karibu. Hey, I want him to be here. Sasa tunampa uwezo huyu ndugu Ngendainye na ile timu nyingine ya Wiper. Wapi Parantai? Kuje hapa Parantai, kujeni hapa. Hey, angekuja hapa Martin Kamwaro tungempa ya nafasi, lakini hapa ni hapa nyumbani. Tunasema hivi, hapa hakuna vita ya ODM na Wiper. Hapa huyu ambaye mimi nilisema Wiper haitatoa mtu wa kumpiga Ngendainye. Kwa hivyo wangapi wanakubaliana na wazo hiyo?